La wekundu wa Msimbazi Simba. Kabisa tunaanza na kutazama wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa jambo kubwa ni kuhusiana na golikipa nyanda kabisa, mlinda mlango Musa Kamara. Pimpin anazungumzwa atakuwa nje kwa muda. Atakuwa nje kwa muda, ni muda gani na ni kitu gani ambacho kinampelekea yeye kukaa nje kwa muda? Lakini pia ziko taarifa kwamba uongozi wa klabu ya Simba umezungumza na Kamara kuvunja mkataba ili waweze kupata golikipa mwingine wa kigeni kuziba nafasi yake. Haya yote sasa tunaungana na mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akitujibu kuhusiana na mchezaji golikipa huyo Musa Kamara. Musa Kamara aliumia ya kwamba kwa ukubwa wa jeraha lake atakuwa nje kwa muda mrefu. Kwa sasa madaktari wakawa wanaangalia ni njia gani sahihi zaidi ya kumtibu ili waweze kwanza kumaliza tatizo linalomkabili, lakini aweze kurejea uwanjani kwa haraka. Kwa hiyo baada ya vipimo na majadiliano, hatimaye imefikia mwafaka ya kwamba atafanyiwa upasuaji ambao atafanyiwa wiki inayoanza wiki ijayo. Baada ya upasuaji atakaa nje kwa takriban miezi miwili ili kupona kabisa na kuweza kurejea katika majukumu yake. Kutokana na upasuaji ambao anakwenda kufanyiwa, ziko taarifa kwamba mmezungumza naye kwa namna moja ama nyingine mvunje mkataba ili muweze kuongeza golikipa mwingine wa kigeni kwenye kikosi cha Simba. Hizo taarifa zikoje, Ahmed? Hizo mimi sina, kusema kweli. Taarifa ndizo nazo ni kwamba anapatiwa matibabu na ni mchezaji wetu, yupo kwenye mkataba na Simba Sports Club, hivyo tunawajibika kumtibu kikamilifu, na atakapopatiwa matibabu, atakapomaliza matibabu, bado atakuwa yupo ndani ya mkataba wake. Na michuano hii ya ligi kuu, mna michuano ya kimataifa na atakuwa nje kwa muda, mna uhakika kwamba mtakwenda na hawa ambao wapo na wanatosha? Kwanza ni vyema ukaelewa ratiba ilivyo na muda wake wa matibabu ulivyo. Ukiangalia mwezi huu wa Novemba tuliobaki nao, tumebaki na michezo takriban miwili pekee. Baada hapo tuna michezo michache kwa mwezi Disemba, wiki ya kwanza, na baada hapo Disemba nzima na Januari yake mwanzoni yote tutakuwa kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo hapo takriban mwezi mmoja ambao Kamara atakuwa kwenye matibabu, na ni mwezi mmoja huo timu itakuwa haina majukumu yote. Kwa hiyo ukiangalia kiundani wanakuja kubaini ya kwamba ni michezo michache sana ambayo ataikosa, lakini yote kwa yote tusubiri afanyiwe upasuaji, atibiwe, aweze kupona. Mambo mengine yataendelea hapo baadaye. Sawa, ukiachana na Kamara, namna ambavyo mnajipanga sasa kimataifa, timu kurejea mazoezi na vitu kama hivyo, kwa sababu najua mko Kigoma na mlikwenda kwa jambo la Kibu kwenda kumzika baba yake, huko pia mambo yamekwisha salama? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekwisha salama. Tumeshiriki kikamilifu Simba Sports Club kwenye msiba huu. Sisi ni familia na Kibu ni familia yetu, kwa hiyo tunawajibika kusimama naye kwenye nyakati kama hizi ngumu kwa yeye na familia yake, lakini vile vile sio tu kwa Kibu, kwa maana familia yoyote wa Simba Sports Club akipatwa na madhira kama haya, ni jukumu letu kumkimbilia na kumfariji kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo hili limekamilika salama, na hii leo tunarejea Dar es Salaam kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuja kuendelea na majukumu mengine. Lakini kikosi kinaendelea na program ya mazoezi tangu Jumanne ya siku hii. Timu iko mazoezini tukiendelea na program ya mazoezi. Mshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri chini ya meneja Dimitar Pantev, na kila kitu kinakwenda sawia, tukisubiri wapinzani wetu Petro Atletico tuanze kampeni yetu ya ligi ya mabingwa Afrika. Haya, huyo ni afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akizungumza kuhusiana na hili la Musa Kamara. Sasa tumeweza kumsikia akizungumza, na kikubwa ni kwamba bado wana mipango naye, kwa zile tetesi za kwamba kuna mazungumzo yameendelea baina ya golikipa Kamara na uongozi wa Simba. Si kweli, kwa mujibu wa Ahmed, kwamba wanaendelea naye na watamvumilia kwa muda huu ambao anakwenda kufanyia upasuaji, na huenda kakawa nje ya dimba kwa miezi miwili. Na Simba bila Kamara kwa miezi miwili, kwa namna ambavyo Ahmed anasema wana mechi za kimataifa, wana mechi za ligi,
na yuko Yakubu pale peke yake. Wako na magolikipa wengine, lakini kwenye level ya ushindani inaonekana Yakubu na Kamara ndo watachuana pale. Inawezekana hizi taarifa za kuvunjwa kwa mkataba, licha kwamba Ahmed anazikanusha, inawezekana walikaa huko ndani na kuona tunaweza tukapata golikipa mwingine wakati Kamara anakwenda kwenye matibabu, kiungo mkongwe. Sasa unajua, mimi sina taarifa za ndani ambazo zinasema kwamba kuna mazungumzo ya kuvunja mkataba. Hizo taarifa mimi bado sijazipata. Yeah. Labda nifuatilie. Sawa. Lakini tuzungumzie nafasi ya goalkeeper. Of course kuna upungufu utakuwepo, kwa sababu muda mwingi pamoja na uwepo wa kina Hussein Abel na goalkeeper aliondoka, bado Kamara alikuwa ni goalkeeper namba 1 wa club. Sehemu ambayo Simba ambayo mimi naona walijiangusha wenyewe kwenye position hii ni pale walipoamua kuvunja mkataba wa Ayub Lacred. Pale walipoamua kuvunja mkataba wa Ayub Lacred palikuwa kidogo pana shida, kwa sababu ungeweza kuwa na magolikipa hao watatu na ukamsajili pia Yakub kwa na magolikipa bora watatu ambao unajua kabisa kwenye mashindano ya kimataifa unaweza kuwa na wote, kila mmoja na nafasi yake. Sasa injury ambayo ameipata Kamara, umezungumzia miezi miwili au wanazungumzia miezi miwili, I don't believe kama kuna miezi miwili, kuna zaidi ya miezi miwili hapo. Kwa hiyo kwa vyovyote Simba itakuwa inamtegemea zaidi goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Yakub Suleiman muda mwingi, na huku kiomba pia asipate matatizo yoyote. Lakini kwa nini imtegemea zaidi? Ni kwa sababu yeye ndiye amepata experience kubwa ya mashindano makubwa ya kimataifa. And always team position ya football kwenye team inaanza na goalkeeper. Kama goalkeeping area inakuwa iko weak, ina maana kutakuwa kuna shida. Sasa kwenye eneo hilo kiukweli bado kutakuwa kuna mapungufu. Kwangu mimi naona kuletwa kwa Yakubu ilikuwa ni kwa sababu ya kumpa challenge Kamara kuwa na magolikipa wawili ambao watasaidiana katika mechi hizo ambazo ziona kubwa za ligi, lakini pia mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha sasa, kwa mujibu wa swali lako, utakuwa na mapungufu makubwa sana katika ligi. Wilson, huu ndio wakati sahihi sasa wa Yakub kuonesha kitu cha utofauti zaidi ili kuendelea kuaminika ndani ya Simba, kwa sababu kama Musa Kamara ndiye ambaye alikuwa goalkeeper nambari 1, tayari ana majeraha kama hivyo. Kwa hiyo Yakubu ndio wakati wake sasa wa kushine na kuonesha kwamba yes, mimi sasa nastahili pia kuwa namba 1 wa Simba hata kama ataletwa goalkeeper mwingine. No, mimi I don't see nafasi ya Simba kuleta goalkeeper mwingine. Kwa sababu goalkeeper Musa Pimpin manake atakaa nje miezi miwili, sio? Sisi Simba wanabakia na magolikipa wawili. Kama ataondoka, kwa sababu siku zote tetesi zikija kama hivi, ataondoka nani? Musa Kamara. Ataondoka tena? Wewe kwani ukusikia toka mwanzo kwamba ni tetesi hizo kwamba huenda akavunja mkataba? Hapana. Hizo taarifa mimi nimezifuatilia na hakuna wasiwasi wowote wa kwamba Simba wanaweza kuvunja mkataba wa Musa Pimpin. Umeelewa? Kama wewe ulivyoziona au kama wengine walivyoziona mtandaoni, mimi nimezifuatilia na hakuna huo wasiwasi kwamba eti Simba wanaweza kuvunja mkataba wa Musa Pimpin. Na kwa nini ufanye hivi? Yaani goalkeeper unamkosa miezi miwili. Yaani kwa nini unavunja mkataba wake? Sio, it doesn't make any sense. Hiyo miezi miwili ambayo anakosekana Musa, si anasimama Yakub? Si ndio? Si ndio atakuwa tegemeo la Simba? Ndio manake. Ndio swali langu lilikuwa hapo, kwamba anatakiwa kufanya kitu cha ziada ili aweze kuisaidia timu yake. Yeah, of course. Mimi nikiwa Yakub nitasema hii ndo nafasi. Kwa sababu Simba wamemsajili Yakub katika kwa kutizamia mazingira kama haya yanaweza kutokea, kwamba what if Musa Pimpin Kamara atakuwa kikosekana, manake Yakub
ndo nafasi yake ya kuchukua hiyo nafasi na kuonyesha ubora. Yes, kwa hiyo kwa Yakubu ni nafasi kubwa, na